Nitapiga watoto wao. Leka hora shana shanyu. Leya grandchildren. Ata watoto wa watoto wao. And even their great grandchildren. Ata watoto wa watoto wa watoto wao. Shida. Tena. Inaanzia. Inawajia. Ikiwa laana. Weta keruni. Na inaenda kwa watoto wako. Na rani we shanasi ya ku. Kwa watoto wa watoto wako. Shanasi ya shanasi ya ku. Na kwa watoto wa watoto wako. Na shanasi ya shanasi ya ku. Labda wewe ndio umeanzia shida. Na kuna wene waje wengi ya dena. Labda wewe ndio umepanda hiyo madhabahu. Na kuna wene wafanda tukikongo na kia ya aleu. Ushapanda. Ndio hadete. Na umeanza kuona ile madhabahu ulipanda. Ishaanza kupata mizizi. Noko na imakioka na kila wahani nikeke kukia na meri. Labda huko na watoto na unaona kuna mambo ambayo umefanya na imeanza kuonekana kwao. Nekio mene siyana na hema odu wahani ni matikuoneka na hiki wao. Labda kuna mambo ilitendwa na wazazi wako na unaona ishajirudia kwao. Nekio kwa maodu wa siyajia kumeki na nilona mami sokele kulewe. Hivyo ndivyo Biblia itusema. Mungu mingu umani kama raiga. Ya kwamba kuna mambo inaweza tendwa na binadamu. Ate kwa na napanda madhabahu kinyume. Na kahane kikongo na kinyume. Na maisha ya watoto wa watoto wa watoto wake. Na maisha na mingu wa maisha masia na masia. Biblia ya Kikuyu inasema. Na kama kuyo maraiga. Laana itaenda mpaka kizazi cha nne. Ate kerubigia kondi kinyo rosia lalo wakana. Bwana Yesu sikia. Awasu wa Yesu. Epo uliza mwenzako. Nikita rani unapitia. Muulize ni shida gani unapitia. Na uyo siyo genene na ule kuragenena. Na unaona ziyo ya kawaida. Na uko na tebe na uyo tiwa kawaida. Na umuambia siku jipu. Na umeda ya ushokerie. Hebu muulize ni jambu gani uliona kwa mamako ama babako na limefika kwako. Tabolia nendo ule kuwani na kwefa wakana kumamu wa junani yungo kinyeire we. Hebu muulize ukisikiza historia ya kwenu. Tabolia wani kinyeire mutono na wakwanyule. Historia ya kwenu. Ni jambo gani hili unasikia lilikuwa kwa huka yako ama shosho yako? Ni ndio liko ndio wale wazazi wa duka na kwa huka wanyu. Ilikakuja kwa mamako. Ndio kaa kule mamu wanyu. Sasa limefika kwako. Na unaona akinya kule wewe. Na unaona kama uko na watoto limeanza kufikia watoto. Na uko na kule wewe si ana na maji kuhutia na brosho. Achana na yeye. Tikana na yake. Sasa niangalie. Leo dola. Unaanza kuangalia maisha yako. Na waje kwa mtorera wako. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.